kubwa na tukidogo basi nguvu zikapungua. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukapata mwenzetu Muislamu wetu ndiye kaja kutumalizia katika hali kuwezeka na kusakafia na kuwa kama hivi. Na hao tumepata kutoka na ushirikiano wenzetu hawa Muzdalifa. Tuliwaomba kwamba wao washirikiane na huyu mtu ili tupate kuunganisha vizuri. Kwa hivyo tunashukuru alhamdulillah wametuunganisha na leo hii wao watakufikisha tumefungua leo letu. Kwa hivyo karibu. Hili ni moja katika darasa ambalo litakuwa likitumika kwa wanafunzi. Na kuna wakati wanafunzi kama 50 kwa uwezo wake hili ndivyo basi tunachukua darasa hili. Hapa kuna wanafunzi wanaofika kama 130. Kwa hivyo hakika na kitu. Na suna inasema kwa hata kusoma basi kusome mbali mbali. Mashaallah. Na kwa hivyo tunajua wanawake na huku tunakokwenda tutaweka wanawake.